Asante sana Isaac Waweru kwa taarifa hiyo. Kuna taarifa zingine kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amepuzilia mbali madai yaliyosema kwamba hayana msingi yaliyotolewa na mpinzani wake mkuu William Ruto kwamba eneo la Pwani limesimama naye katika chaguzi zote. Raila amesema kwamba eneo la Pwani ni ngome yake na katu haitotingishwa kwa vyovyote. Akizungumza katika msururu wa kampeni zake na muungano wa Azimio katika maeneo ya Kinango, Matuga, Lungalunga, Ukunda na Msabweni, Odinga amesema kwamba Pwani ya Kenya imekuwa ngome yake na kwamba wamesimama naye, na hivyo basi haina sababu ya hali hiyo kubadilika. Alex E. Amani anatathmini zaidi. Muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amehitilafiana matamshi ya naibu wa rais William Ruto kwamba maeneo ya Pwani ya Kenya yamebadili kauli na kumunga mkono mpinzani huyo mkuu William Ruto. Raila amesema kwamba umaarufu wake katika maeneo ya Pwani ni dhahiri na shwari. Mimi nina hakika kura ya maoni yote imeonyesha tunaongoza. Tutazidi kuongoza. Kura ya maoni hayasemi uongo. Sisi hata wakati ile ilikuwa inasemekana tuko chini, tulikubali. Sasa tuko juu, tunakubali. Yeye alikuwa juu. Sasa kama ako chini anasema oh, kura ya maoni ni uongo, ni uongo. Uongo ya nini? Kura ya maoni ni inafanyika kwa njia ya usayansi. Scientifically done, sivyo? Sivyo? Timu ya Azimio itashinda timu ya Kenya Kwanza, sio? Umaarufu wake haujapungua popote katika eneo hilo, akitaja kuwa katika chaguzi zilizopita umaarufu wake upo salama. Odinga amewataka wapwani kujitokeza kwa wingi tarehe 9 mwezi Agosti kumpigia kura kwa wingi. Nikiripotia Kurunzi Yanisi, naitwa Alex E. Amani.